Habari mtazamaji mfuatiliaji wa X Plus, matukio na mikasa mtaani kwako. Hebwana, tukaona tusikae mbali, kwanza tusogee eneo la msiba kupata mawi matatu kuhusiana na jamamba yalikuwa anampenda sana mke wa Masanja. Hebwana, tupo na mtu ambaye sasa hivi ana kibendi, yani ana ujauzito wa jamaa ambaye alikuwa karibu sana na Masanja, lakini alikuwa anampenda sana mke wa Masanja. Tutakwenda kujua mawili matatu, tabia ya marehemu ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya na kwa nini aliamua kufanya tukio la kujitoa uhai. Dada, mambo vipi? Poa. Dada, pole kwanza kwa msiba. Asante, mshapo. Tunataka kujua mawili matatu kuhusiana na marehemu. Ukaribu wako wewe na marehemu ulikuwaje? Hapo mara kwanza mimi nilivyokutana naye, nilivyoanzisha naye mahusiano na ni yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yani nilimpenda hata mimi mwenyewe. Yani tokea kumpenda sana. Na aliniambia niwe na mahusiano na yeye kwa siri siri kutokana na yeye alikuwa na mke. Kwaona mimi kwa sababu nilikuwa nampenda nikakubaliana na hilo la kuwa na mahusiano na yeye ingali ana mke. Na tumekuwa na mahusiano sasa hivi ya miaka miwili. Miaka miwili mna mahusiano. Tuna miaka miwili. Na sasa hivi yani swali linalokuja kuniumiza sana ni kwamba yani amefanya tukio baya afu akiwa ameniacha kwenye hali kama hii unayoniona nayo ya ujauzito. Kwa hivyo yani naumia kwa sababu mwanangu mwenyewe tu hajamfahamu hata baba yake. Ndio kama hivyo. Hili swala tuangalie swala la yeye kumpenda mke wa mchungaji au mchekeshaji maarufu Tanzania liko vipi na wewe ulilifahamu vipi hili swala? Mimi hili swala tu nimekuja kulisikia ingawa tabia zake nilikopo nazifahamu toka mara ya kwanza. Alikuwa hata akiwakuta hata wadogo zangu pia aliwahi kuwafanyia vitu kama hivyo kujaribu kuwataka kimahusiano. Lakini mdogo wangu mimi alikuja kuniambia kwamba dada shemeji anataka kimahusiano. Mimi kabidi niongee naye akasema amejirekebisha. Alivyoniambia amejirekebisha na mimi nilikopo nampenda kwa nilikuwa navumilia zile tabia zake. Na ndo mpaka hivyo mahusiano yetu mpaka sasa hivi tulikuwa tu yani mpaka sasa hivi umauti unamkuta mimi wakati bado nipo kwenye mahusiano naye. Kwa bado unampenda? Ndio, kwa bado nampenda. Kali tabia zake unazifahamu kwamba ni mbaya? Ndio, nilikuwa najaribu tu kumkanya nikijipa imani ipo siku atabadilika. Atabadilika lakini kumbe mwenzangu wala ila alikopo ni mtu ambaye hanioneshi sana kama hivyo nikijaribu kumuonya. Kwa anakuwa kama ni mtu ambaye amebadilika, ndio maana mimi kafikia tu ya kubeba ujauzito wake. Kwa haraka haraka tujue historia yake, wapenzi ambao alikuwa nao ukiachilia mke ambaye alifunga naye ndoa, wapenzi ambao alikuwa nao unaowafahamu wewe kwa jinsi ambapo umemdadisi mpaka ulifikia hatua ya kumbebea ujauzito, ni wapenzi wangapi au tudodoze kidogo? Mimi naweza kusema nilikopo nawafahamu wanawake kama wawili hivi. Kwa sababu mimi mke wake nilikopo namfahamu vizuri sana. Lakini kuna siku kuna mwanamke akanipigia simu. Naomba uachane na mume wangu sio na nini. Mimi nikajiuliza niachane na mume wake? Mbona kama sio yeye? Baadaye muda ulivyoenda ikapita kama miezi miwili hivi. Yule dada akanikuta na marafiki zake barabarani. Yeye yule dada alikuwa ananifahamu. Akaniambia unatembea na mume wangu? Akaniambia unatembea na mume wako? Nikamwambia mume wako wewe ni yupi? Akaniambia mume wangu ni fulani. Nikamwambia hapana, mbona wewe sio mke wake? Lakini kumbe alikuwa tu naye ni mwanamke ambaye yupo kama mimi tu, ambaye alikuwa tu na mahusiano naye ya barabarani kama mimi tu. Lakini mimi nikachukulia ile swala kawaida na nilivyomuuliza akasema ni mwanamke ambaye tayari alishaachana naye. Kwaona mimi kutokana na mimi nampenda nikakubali hilo, lakini kumbe alikuwa hajaachana naye, alikuwa ndio yupo kwenye mahusiano na yule mwanamke. Sawa, sasa tunataka tujue ushirika ambao alikuwa akishiriki kanisani kwa Masanja. Watu wengine wanasema labda huenda
alikuwa anamtafuta mke wa Masanja lakini sio ushirika. Wewe alivyookoka ulifahamu vitu gani wakati unafahamu tabia zake? Yani kwenye swala la dini, hata mimi pia, mimi ni Muislamu. Alijaribu sana kunishawishi kwamba niamie katika dini yake. Pia mimi nikakubali, na muda mwingine nikawa naenda naye mpaka ibadani. Na huko ibadani ndo nilimfahamu hata mke wake, kwa sababu mimi haikuwa rahisi kumfahamu mke wake. Akawa ananionyesha mke wangu ndo yule. Kwa unakuta tumekaa hivi kanisani, tunachati nini, yeye amekaa kiti cha mbele, mimi cha nyuma. Kwa maisha yetu yalikuwa yanaenda hivyo. Maana jamaa alikuwa yupo sana serious na wewe ulikuwa umemfuata sawa kimapenzi. Mpaka kanisani mnafikia hatua ya kuchati kweli? Yani sijui nieleze vipi. Kwa sababu ilifikia hatua yani mimi nilikuwa nashindwa kujizuia kwamba labda nifanye kitu kiki, nifanye kitu kiki. Na mimi kutokana na kopo nampenda, kwa hiyo kama anataka kunielekeza chochote, kwa sababu mimi nikopo sielewi mambo ya kanisa. Kwa hiyo anakuwa ananielekeza kupitia hiyo njia ya kwamba unaona yule pale, yule ni mtu fulani, yule ndo mchungaji, mchungaji akisimama anasimama na ubelieve. Kwa sababu sisi tupo tofauti. Sisi Waislamu tunakaa chini kwenye kapeti. Lakini wao wanakaa kwenye viti. Mchungaji anapokuja wanasimama. Yani ni vitu ambavyo viko tofauti. Okay, sawa. Sasa alikufunza mambo mengi ambayo kweli kidini kukubadilisha na nini vitu kama hivyo. Swala la mahusiano, sasa tuguse sehemu husika. Wewe ulianza kufahamu vipi kwamba huyu jamaa anampenda au alikuwa anamtamani? Yaani kufahamu vile ambavyo wewe ulikuwa unafahamu, umesogea kabisa kwenye swala la kujua sasa alikuwa anampenda kweli mpaka kunywa sumu, ina maana alikuwa anampenda kwa dhati kuliko mke wake. Hili wewe ulikuwa unalifahamu vipi? Na hilo swala limeniumiza sana. Yaani angekuwa hata ni mwanamke mwingine kuambiwa yani mpenzi wako labda anampenda mke wa fulani mpaka anafikia hatua ya kujinyonga, afu na yupo kwenye mahusiano, ukiangalia kama mimi hapa nina kiumbe chake. Ni swala ambalo limeniumiza sana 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 sana, kwa sababu sikutarajia kama kuna mwanamke ambaye anampenda mpaka akafikia hatua ya kujinyonga. Sikutarajia kabisa. Nilitarajia hata mimi mwenyewe kwamba napendwa, lakini kumbe yani upendo wake ulikuwa kwa mtu mwingine kabisa. Wewe ulijua anakupenda, lakini kumbe kuna mtu anampenda zaidi. Yes, nilijua yani mimi yani kutokana na mimi alivyokuwa anaishi na mimi, alikuwa anapenda kunibembeleza, yani hivyo tu. Kwa hiyo nikajua mimi napendwa zaidi kuliko mke wake, kumbe kuna sehemu anapenda zaidi. Penda. Yes. Pole sana. Asante, nishapoa. Pole sana. Una neno gani kwa wanaume wenye tabia kama hizi ambazo wameoa lakini bado anakuwa anapenda wake za watu au kuzungumzia wake za watu? Mimi ningependa tu kuwashauri hata mabinti wenzangu, hata wanaume pia, kwamba kwa upande wa wanaume wasio wanafanya hizi tabia, kwa sababu wanakuwa wanatuumiza sisi. Ukiangalia kwa mfano kama mimi hapa ninavyosikia hivi, yani napata ile kuwa na hasira, kwa sababu bado ameniachia mzigo na ndio huyo kaondoka. Kwa yani wanaume jamani, wajaribu kujirekebisha kwa kweli. Wanakopa wanaumiza mioyo ya watu wengi. Asante sana dada, pole sana kwa mkasa.